King'ang'anizi aliyeushinda umati. Sehemu ya pili. Nipitapo majaribu katikati ya miiba, sitaogopa kwa kuwa unanifikiri. Shida zije au zisije, maisha bora au ya shida, mwisho yananikumbusha unanifikiri. Baada ya kujichunguza na kutambua changamoto zinazotukabili na upofu wetu, hadi tukajua ya kuwa nasi tu vipofu, waombaji pamoja na Batimayo, tunaendelea na safari yetu kurudi pale Yeriko. Katika lango kula kutokea mjini, tunamuona Yesu akipita katika barabara hii, nawe Batimayo akiwa ameketi kando ya barabara akiomba kama ilivyokuwa desturi yake. Nawaza akilini mwangu, labda Batimayo ana chombo chake cha kuombea fedha na mahitaji mengine. Labda ametandika chini nguo akitarajia watu waweke msaada hapo chini. Ghafla na katika hali isiyokuwa ya kawaida, Batimayo anasikia kundi kubwa la watu likipita. Msikilizaji, watu wasioona huwa na uwezo wa kutambua mazingira kwa sauti, na hii huwasaidia kuyajua mazingira waliopo. Unaweza kutafakari mawazo yaliyokuwa yakipita kichwani mwa Batimayo. Yawezekana alizoea kusikia kelele kama hizi apitapo mkuu wa nchi, labda jemedari fulani au mtu fulani mashuhuri, labda mtu fulani aliyebarikiwa sana na mwenye moyo wa kutoa. Endapo ni hivi, basi angejaribu bahati yake, kwani labda hii ni siku yake ya kupata vingi. Je, unaona pamoja na mimi shauku iliyojaa katika mawazo ya muombaji huyu kipofu, kipofu mwenzetu? Neno linasema katika Marko sura ya 10 fungu la 47, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Batimayo huyu muombaji kipofu, yawezekana aliuliza mkutano uliokuwa ukipita, ni nani apitaye? Ni kupitia umakini huu katika mazingira yake kulimjulisha na kumpa jibu ya kwamba huyu ni Yesu aliyemsikia akiponya vipofu na kufungua wanaoteswa, alikuwa anapita katika barabara yake. Yawezekana alishawahi kufikiria na kupata shauku ya kumfuata huyu Yesu popote alipokuwa katika Israeli, lakini akashindwa kwa sababu ya hali yake aliyokuwa nayo. Yesu huyu alifufua wafu, aliwaponya vipofu, alifungua vinywa vya mabubu na kutenda mengi makuu. Siku ya leo Yesu huyu alikuwa katika barabara ambayo Batimayo alikuwa akiketi kuomba. Batimayo, kama vipofu waombaji wengine, haya haimo kichwani mwake. Soni haimo kichwani mwake. Aibu haipo katika uso wake. Anamwita Yesu na kuomba kusaidiwa. Mpendwa, Yesu anapopita karibu yako, ondoa haya usoni mwako. Yesu anapopita karibu yako, paza sauti yako. Yesu anapopita karibu yako, ulimwengu wa nje ufute katika akili yako. Yesu huyu anapofika katika eneo lako, mkamate kweli kweli na kwa nguvu na ujasiri wako wote. Kumuita Yesu kulikuja mara moja, kwani Batimayo alikwisha teseka muda mrefu, na sauti ya Batimayo ilizidi sauti ya kutaniko zima ambamo Yesu alikuwemo ndani yake. Uhitaji wa Batimayo ulikuwa mkubwa. Moyoni mwa Batimayo, licha ya umati kuwa mkubwa, alikuwa peke yake na Yesu wake mpendwa, shujaa na fahari yake. Usione haya, usikandamizwe, usizuiliwe, wala usishindwe kumshikilia Yesu wako
katika shida na maumivu yako, mapito yako, ofisi yako, shule yako, ugonjwa wako, katika uoga unaokukabili, udhaifu wako, kuanguka kwako, kutafuta kwako, katika mafanikio yako, mshikilie Bwana kama Batimayo alivyo mshikilia na kungangana akiliitia jina lake. Baba mpendwa, asante kwa ajili ya neno lako. Ulipita katika barabara ya Batimayo. Kristo, pita katika barabara yetu. Angalia msikilizaji yule, anapitia changamoto, yuko na upofu wa aina fulani. Yesu, nakuita kwa mamlaka ya jina lako, pita katika barabara zetu. Tatua changamoto zetu, tuponye upofu wetu leo. Ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo. Amen. Batimayo kipofu aliketi njiani, akasikia kutano, na Yesu akipita akapaza sauti, Yesu wangu nisikie, nahitaji mimi kuona.